Familia ya mama wa miaka 36 aliaga dunia katika njia ya kutatanisha huko Saudi Arabia, sasa inalilia haki ikitaka mwili wa marehemu usafirishwe hadi humu nchini kwa maziko. Ndugu za mwana Hamisi Kadzo Ndoro, ambaye ni mama ya watoto sita, wanadai mawasiliano na marehemu yalikatika baada ya kuwapigia simu akilalamikia usalama wake mwezi wa 4 mwaka huu. Familia hiyo inadai imekuwa ikizunguka katika afisi za serikali katika kaunti ya Mombasa bila usaidizi kutoka kwa maajenti waliomsafirisha pamoja na maafisa wakuu wa serikali. Aidha, shirika la kutetea haki za binadamu la Muhuri sasa linataka kitendawili cha kifo cha mama huyo kiweze kutambuliwa huko, familia pia ikitaka madai ya ajenti aliyemsafirisha ughaibuni kwa mama huyo alijinyonga yachunguzwe kikamilifu. Kutoka tarehe 6 tulipoingia hapo tukatuma paka saa hii, na hatujapata mwelekeo wa kwamba anakuja ama haji, na kama ameuawa basi mbona hatumpati? Yaani tunashaka nayo kwa sababu wanasema amejinyonga, na sisi tuko na voice ya yeye ya kwamba anauawa. Sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu tuna feel strongly ofisi za serikali zina mchezo. Tunapigia maagent waliompeleka huyu dada, wameandika barua kuwa alikufa tarehe 4 mwezi wa 3, na mpaka saa hizi maiti haijakuja. Sasa tunaona kuna mchezo, kuna watu wamezembea kwa kazi yao.